tuliamua kutokana hii maono at least wananchi wasaidike. Wakazi kutoka eneo la Matayos, kaunti ya Busia, waliandaa maandamano kulalamikia kuhamishwa kwa afisa mkuu wa idara ya biashara pamoja na waziri wa afya kutoka idara zao hadi idara nyingine siku mbili zilizopita, wakitaja uhamisho huo kuwa dhulma kwao sawia na kuwashusha mamlaka maafisa hao. Wakizungumza katika soko la Matayos, wakazi hao walikosoa hatua ya gavana wa kaunti hiyo Dr. Paul Otuoma kumuondoa waziri wa afya Beatrice Nahori kwenye wizara yake. Watu hao wasamaa walikuwa wamemkataa ama ni uongo? Walikuwa wamemkataa. Sisi tukakufa na yeye kwa regime ya Jamong, tukakufa na yeye raundi hii. Alafu sasa anakuja kututupa. Viketi kubwa anapelekea watu wake, mashamiji zake. Alafu sisi kama watu wa Matayos, wakaaji wa Matayos, anaishi kwetu Matayos. Alafu anaanza kutunyanyasa hivyo. Hiyo tutakubali kweli? Hatukubali. Yetu Kenny Mbaja alikuwa ametuahidi kwa kwamba kuna factory inaletwa hapa na SEO. Hata sisi vijana wa chini wenye hatuna elimu tungepata kazi hapa, tungeenda tufanye kazi ya kufyeka. Hata sisi tupate vile tunaweza ingia kwa nyumba. Amenitunyanganya Ken Mbaja, anataka tuambie ni makosa gani ya watu wamefanya. Wameshindwa kufanya kazi ama vipi? Atuambie. Na sisi tunajua hadi yetu kwake ilikuwa ni kwamba tupate hapa vitu sinahori na tufate Ken Mbaja. Ken Mbaja alikuwa anatusaidia hapa. Analeta maendeleo. Ametusaidia watu wa kufagia soko. Ken Mbaja ametusaidia sana. Na siku chache tu baada